saloni tuwafundisha kwa jina la Baba, Baba yetu, Salamu Maria, atukuzwe, na tawabariki pia kwa Kiarabu. Na tunaanza na kwa jina la Baba. Bismillahirrahmanirrahim, warhimin, waruhi kudus, alilahi wahida. Amen. Baba yetu, abana radhi fisa mawati, niyatakadas ismuka, niyati malakutuka, nitaku ni mashiatuka, kama fisa ma, kathalika ala al-adhi, hatina hubzana, kafafa yaumina, waghafil lana khatayana, kama nahnu nagafil limani khatia ilaina, wala tuzigirna fitajariba, lakin najina mina shiriru. Amin. Salamu Maria. Assalamu alaiki ya Mariam. Ya mumtaniyata ni'ma, al-Rabbu ma'aki. Mubarakatun anti finisa, wa mubarakat thamma ribotnik, Sa'idna Yesuwa al-Masih. Ya kanisat Mariam, ya waridat Allah, sali li ajnana nabata, al-an wa fi sa'ati mauti. Amin. Atukuzwe al-Majdil Haq, warhibin wal-Rahkudus, kama kana fi zaman, al-an wa ila dahaduhur. Amin. Tawabariki, Arabu ma'aku. Wana wenahi. Barakatun ala al-Qadir, al-Kul Shai, al-Habd, warhibin, wal-Rahkudus, al-Ilahi wahida. Amin. Sasa mnaona hii elimu anayo na zaidi ya hayo ni yeye ni mwakilishi wa kanisa Katoliki katika dini mbalimbali. Home Base Studio.